Hello, habari wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya USPSS. Na of course ina vitu vingi zaidi ya SPSS, lakini kwa sehemu kubwa tuna mambo mengi ya kujifunza ya kuchakata data analysis. Tunaweza tukatumia njia nyingine kama Excel, tunaweza tukatumia njia nyingine kama AP Info, Stata na nyinginezo, lakini kwa sasa nataka tuendelee kutumia SPSS, kujifunza SPSS. Na kwa leo nina video fupi kabisa ya kama dakika tano hivi, sio dakika nyingi, na nataka nikuonyeshe namna unavyoweza kutengeneza dummy variables. Yani unakuwa na categorical variable, unakuwa na variable ambayo sio continuous. Mathalani hapa nina variables mbili, kuna drugs na nyingine siku, au drugs au madawa. Mathalani madawa, unaweza kusema madawa, okay, kwa ajili ya Kiswahili. Na hii ukiangalia kwa huku, nikiswitch kwenye haka ka kibox fulani ambako kanaonyesha A11A, maana yake naweza nikaswitch nikapiki, kananionyesha majina ya lab au hizo labels. Kwa hiyo hii variable ni dawa na nyingine ni siku. Siku ni continuous. Ukitaka kujua aina ya variable ni continuous yani nini, ukija kwenye measure hapa utaona kwa mfano nomino ni hii sio continuous, na hii scale ambayo ina karura fulani hapa kwa pembeni, basi hiyo ni continuous. Na nomino maana yake ni ile variable ambayo kinachoingia mle ndani sio namba. Kwa mfano ukiangalia hapa tuna majina kabisa, unaweza ukayaona, lakini of course yamesimamiwa kwa namba, zimesimama badala ya haya majina, kwa sababu SPSS haitambui. Wakati mwingine inafanya kazi vizuri sana na namba, kwa hiyo ndio maana tulisema kwa mfano ukiangalia tulisema labda sifuri isimame badala ya nini, badala ya PNV, na nyingine labda eli mbili isimame badala ya hiyo erythromycin, na nyingine isimame badala ya moxley. Sasa nini kinafanyika? Kwa mfano kuna analysis nyingine, mathalani ukitaka kufanya regression analysis na ukataka uitumie hii variable yako ambayo ni categorical, ambayo sio continuous, kama mojawapo ya predictors, kama mojawapo ya variables ambazo zinaweza kueleza mabadiliko ya variable nyingine. Kwa hiyo ukitaka kuitumia hapo kwa namna ilivyo haitakubali, kwa sababu ni categorical, utaweza kuona ile linear relationship. Kwa hiyo inabidi uibadilishe iwe dummy. Dummy ni variable ambayo inakuwa na levels mbili, kwa maana kwamba kwa mfano hapa tuna levels, hii variable dawa ina levels tatu. Kwa hiyo inabidi tuende tuibadilishe, kila moja iwe inajisimamia, manake variable PNV jisimamie, amoxicillin jisimamie, na erythromycin jisimamie. Kwa hiyo manake ni nini? Inakuwa inasema kwamba namba moja ni erythromycin, zero sio. Kwa hiyo ni vile vitu vya yes no, ndio hapana, alipona haikupona, amepata hakupata, amefaulu hakufaulu. Kwa hiyo inataka itengeneze vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukiwa unatumia version hii ya 28 kama hii inayotumia toleo la 28 la SPSS, of course inapatikana hapa. Ukienda kwenye transform unabonyeza create dummy variables, na of course hapa ni reset. Kwa hiyo dawa, na ni lazima hii iwe ni nomino. Of course isiwe ni continuous. Kwa mfano ukiweka continuous hapa haitakubali, lakini inatakiwa iwe, inaweza ikawa ni nomino au ordinal, lakini mostly ni nomino. Kwa hiyo maana yake hapa tukishaweka kwa hapa chini hapa inasema root name, mzizi, yani jina lio linaanzaje, kwa sababu tulikuwa tunasema ni dawa, basi tunaweza tukaandika dawa. Kwa hiyo itasema dawa ya kwanza, ya pili, ya tatu.
baadaye tutabadilisha ile dawa ya kwanza tuipe jina lake kamili, kama ndio pendi vitu vilikuwa tunaita. Kwa hiyo ukishaweka mzizi wa jina, basi unakuja kuweka okay, na ni rahisi sana kama nilivyokuambia. Kwa hiyo labda tuondoe hapa, iwe ni decimalis, tuondoe kabisa decimali. Sasa nina copy na kupesti. Okay, na ninachokoza hii bwana. Alright, so kwa hiyo tayari imeshatengeneza na kama unavyoona. Kwa hiyo dawa ya kwanza, dawa ya pili, dawa ya tatu. Maana yake ni nini? Kwenye dawa ya kwanza ambayo ilikuwa ni kwenye, ilikuwa inaipa ya kwanza, kwa maana hii hapa, nataka nikuonyeshe hapa. Maana yake hii mbili ndio imeipa ndio dawa ya tatu, kwa sababu imeanza 0, 1, 2. Kwa hiyo kwenye sifuri utaiona hapa imeipa, na nyingine zote imeweka sifuri. Kwa hiyo hii dawa ya kwanza unaweza kubadilisha jina. Dawa ya kwanza tulisema ni Pen V, unaweza kuibadilisha hapo ikawa ni Pen V. Hii hapa kubadilisha. Okay, ngoja turudi. Okay, kwa hiyo unaweza ukazibadilisha zikawa na majina yake kabisa, na hii ungeweza kuirudisha kwa huko nyuma ikachukua jina lake, wala sio dhambi. Okay, inataka Pen V, let's say Pen V hapo, ikawa Mox, ikawa Elitho, madawa ambayo tumeyazoea sana nafikiri. Pen V, okay. Pen V. Okay, whichever Pen V. Haya, kwa hiyo ukija huku maana yake utaziona sasa, ni majina tu. Kwa hiyo maana yake imeweza kututengenezea hizi nini, hizi dummy variables bila kuhangaika. Kwa hiyo ni njia rahisi ambayo ukiwa na toleo hili la 28 imeiongeza kama mojawapo ya feature kwa hapa chini, lakini kama ni matoleo ya nyuma, basi nitakuonyesha katika video nyingine namna ya kufanya. Kwa hiyo kwa kufikia hapo, ya nilikwambia ni video fupi na haina maneno mengi kabisa, kifupi kabisa, lakini angalau kinatoa picha kwamba hivi ndivyo tunavyoweza kucreate dummy variables kutokana na categorical variable. Kwa hiyo kutokea hapa sasa naweza nikazitumia hizi kama predictors katika modo yangu, hususan hizi modo ambazo zinataka kuwe na linear relationship ya variables ya. Kwa hiyo kama nitafanya hivyo, kumbuka kama nitaamua kuzitumia, basi nitatumia mbili, mathalani labda moja hii hizi mbili, alafu moja itabaki nje kama reference variables. Kwa hiyo hiyo ni hatua nyingine na ni kitu kingine, lakini kwa leo tunaweza kuishia hapo. Asante.